Leo mpenzi mtazamaji wa channel Flash TV, leo tutakuletea jinsi ya kuweza kuunganisha WhatsApp mbili katika WhatsApp moja katika simu mbili. Kiangalia hapa tuna simu mbili, simu ya kwanza inaonyesha simu 1, simu ya pili inaonyesha simu 2. Katika simu 1 ndio ambapo kuna WhatsApp yako moja ambayo ndio original, na kutoka kwenye simu nyingine hakikisha kabla ya kuendelea uhakikishe kwenye simu yako ya pili WhatsApp ulionayo uyaninstall, alafu baada ya hapo ndo uinstall nyingine kama inavyofanya hapo. Najaribu kwenda kuinstall nyingine, lakini kabla ya kuinstall hakikisha umeondoa simu card yako, umeondoa line yako ndo uweze kuinstall hiyo WhatsApp. Unapo itarudi mpaka inakaribia kuisha. Ukisha install na umeondoa line yako, baada hapo itakuja kuonyesha kufungua. Ukifungua itakuonyesha kama inavyokuja hapa. Muda huo katika simu yako ya pili, simu yako ya kwanza umeenda katika umefungua WhatsApp yako, mkono wa kulia utakuta vibaa vitatu vidoti vitatu utavigusa, itakuonyesha linked devices. Katika linked devices hapo ndo utagusa, then unaiacha hivyo kama unavyoona hapo. Utakuja kwenye simu yako ya pili, una install WhatsApp. Kisha install, chagua lugha, utachagua wewe ni ya Kigiriki, Kiinglish, Kiarabu, mimi na Kiingereza sisi kwa sababu ndo lugha yetu ambayo ni kawaida imezoeleka. Ukishafungua hapo inaonekana kuna vibaa vitatu, usiweke namba ya simu. Kuna vibaa vitatu. Gusa hivyo vidoti vitatu mkono wako kulia juu utaviona. Ukishagusa hapo inaonyesha linked to existing account. Link to existing account utalink. Huku mda wako simu yako ya pili unaondoa password kwa ajili ya kuja kulink. Hapo isha kuonesha nitaji kulink na tengeneza password. Scan code hizo hapo. Scan code ni kwa ajili ya kuziskani na kisha unarudi kwenye simu yako ya kwanza. Baada ya kutoa password itakuonesha uskani zile kodi za simu ya pili ambayo unataka link ile account yako ya WhatsApp. Kwa unatumia WhatsApp kwenye simu yako nyingine, utaskani kama hapo inavyoonesha. Baada ya kuscan itarodi mpaka inakuja ku, unaona hapo data zinahamishwa, loading your chats. Chats zinahamishwa kutoka simu ya kwanza kwenda simu ya pili. Hizo hapo zote nazo zimefanana, majina yote yamefanana pasina kutumia au kubadilisha namba yako ya simu au ya WhatsApp. Hapo hata ukija kuweka line yako unaendelea na maisha yako safi kabisa. Ukiona hapo kituma ujumbe huku na huku, naona ujumbe unaenda vile vile. Ujumbe unaenda vile vile. Kwa hiyo unajikuta sasa umeunganisha WhatsApp moja katika simu mbili, na sio katika simu mbili, hata simu tofauti. Ukihitaji kuunganisha hivyo hivyo unatoa kwenye simu yako original kuna kwenye simu nyingine hivyo hivyo pasina kubadilisha namba ya simu. Cha muhimu toa line, install WhatsApp upya, alafu link hiyo WhatsApp yako. Hapo utakuwa umeunganisha WhatsApp yako moja katika simu mbili. Unaweza ukaacha simu nyingine labda ndogo nyumbani ina chaji, ukachukua simu yako ukaendelea kutumia safi kabisa, hakuna tatizo. Usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ambayo ni ya channel Flash TV. Sisi tunakukaribisha, tunakuletea huduma bora, ni tips ambazo ni digital tips au technology tips ambazo zinakusaidia wewe kusolve vitu vidogo vidogo katika simu yako. Tuendelee kuwa pamoja, usisahau kusubscribe. Channel of Flash TV inakukaribisha sana. Na kukumbusha usisahau kusubscribe.